your servant, Pastor Tobias. Kwa msafari manimi ja teach ni ja kwa Tobias. Until today, when we stand around his remains. Nyaka kawuono kawachung machegni gi ringre. Together with the entire body of Christ. Kachiel gi ringre Kristo duto. With the family. Gi familia. And all friends. Gosiepe duto. Lord, we call upon your presence. Ruoth waluongo betie mari. We pray peace that it may prevail in all things that will happen in this ceremony. Wala muni kwe mondo bi obedi gi kumoko duto mabotimre nyasini. As this occasion begin, Lord, we commit it all into your hands. Kawachini chakre ruoth wakete dute lueteni. We open it with you. Wayawe kodi. Trusting that your spirit will give us guidance. Kawageno ni roni ibro miwatachi. Till we come to the end of this day. Nyakawachope gi kodi ichingni. Thank you, Father. Kamanu ura. For you have heard our opening prayer. Kechisewi nyolamu mwaya ogo. In Jesus. Inyingi Yesu. Everybody say amen. You do to watch an amen. Uvinjore, matingi paro, uvinjore, matingi paro, uvinjore, matingi paro, uvinjore, matingi paro, uvinjore, matingi As the hosting assembly of Chrisco, kaka chokrok morwako ji ma Chrisco, we want to welcome every one of you. Wadwaro ko duto for the time we have taken kum tolo musekao to be with us this day, bet kodwa kawono to celebrate Jesus. Wadwa tim nyasini Yesu. I would like to remind us that the theme of this service is walking with Jesus, radiating His glory. My name is Amos Nandi.
Nyinga en Amos Nandi. I've been pastoring with Presbyter Tobias Ndege. Asebedo jakwath gi Presbyter Tobias Ndege. Together with Pastor Belinda Ndege. Kaachiel gi Pastor Belinda Ndege. And many other pastors in the presbytery. Jokwath mang'eny presbytery. This moment, Thuoloni, I just want to say welcome to this place. Rawachoni warwako ukae. Feel under the superintendency of the Holy Spirit. Wij kauni botelo maduong maro maler. And in whatever we do today, gikumoko duto matimo kawuono, may the Lord just help us to radiate His glory. Ruoth mondo konywa mondo warie ler mare duong mare. I want to recognize the Commando Kumpoloni because of His grace. Nikech muonone. Because of His mercy. Ketch mage. We cannot stand except for the mercy and grace of God. Okwanyal chung manaka nyasayo miwanguono kod ketchne. For this hour, maybe let me just ask all of us who are from the Chrisco fraternity to stand. Wa awa chenjo mowok e kanisa katalal rok ma Chrisco mono chung malo. Wherever you are. Kamora mora ma iditie. Asante sana, asante sana. Ero kamano. Thank you and God bless you. Nyasaye ogwedhu kendo ero kamano. Can be seated except for the presbyters. Unyalo bet makmana presbyters emanyalo bet ko donko chung. Amen. We have two presbyters here, three. One check on presbyters adeka. If there's another microphone, they can use or they can tie microphone moro tinyalo migi. This was same kitu kidogo. Giwache wach moro. Kumana huyu ni kama twin wa huyu. Nikech mochung mbele no ochal kaka rude kon mawewa ni. Amen. Weura watch nero kamano ninya sai maduong. And also extend a heart of appreciation to all of us in the name of Jesus Christ. Kendo mona go ero kamano ni jiduto te enyingi Yesu Kristo. I thank God specifically for the body of Christ in Siaya. Ago nya sai ero kamano ahinya ni ringre ma Chrisco Kristo Siaya. For making this occasion possible. Ma omiyo odiechieng' ma kawuono ni dhi kare. May God bless you so much. Nyasaye madugwedhu ahinya for choosing to stand with us as Chrisco fraternity in our hour of need. Mar ngeyo moduchung kodwa esechewa mar watie kodwaro. We have served together. Wasetiyo kamora chiel. The man of God. Gijati nyasaye. We have been brought up together. Ose pidwa kawadongo kamora chiel. We have breastfed from the same spiritual breast. Ma wasedo e kawa wato de tunachiel. From one glory to the other. Kwa uoke duong achiel kawa diye machielo. Under our spiritual daddy who is here with us. Kendo uonwa ewe chemaguchun makoro nikodwa kani. One thing I want to say. Wate chiel maduwa wacho. That our brother chose to walk with Jesus Christ. Ne owadwa ne oyero maruotho kod Yesu Kristo. And that is the legacy he has left for us as Chrisco fraternity. Manegi mwapare goma duong mowenwa kakarugrema Kristo. May God bless all of us. Yesai mondo gwedhu. Amen. Amen. Ni Francis Ademba. Mimi ni presbyter kutoka kule Elgon Presbytery eneo la Bungoma. I walk Elgon Presbytery, Bungoma Kocha. Abiro kodyo kwa tumoko be, kodaka chiel. Kawa kelo iwa kudikuyo makende. Ni Pastor Belinda kachiel kod nyithindo. Kachiel kod uonwa ewe chimagichun Presbyter Build. Wapenda wote wa Kristo katika eneo hili. Kod jo Kristo duto te manika a. Nasema poleni sana. Wawacho ni mosa hinya. Bwana aweze kuachia. Nyasaye madimi ujip. Na kufariki pia. Kendo mi ho chunyu. I'm called Presbyter Fred Jonah Ochanda. Luongani Presbyter Jonah Ochanda. A few days old in the title. Ka eno diocheke matin no nyaka chak tiyo kod nyingno. Feeling a bit intimidated by the title. Awinjo ka nyingno duong na matin. But we thank God for everything. To
Wagonya sere komano kumduto. And I subscribe to the sentiment and the comment of our senior presbyters. Kendo ayie kodweche duto te ma presbyter maduong ma rose wacho. And maybe I only want to bring the condolences of my family to this particular family. Akelo manamos kod hoch makende mo kuom oda. And we believe the Lord will continue to sustain us. Awachonia nyasai bro medo sirowa. God bless you so much. Nyasai wedo niya. Kaka dadyo se wacho. That this moment requires only the grace of God. Kinde machal kama dwaro mana ngwono mar nyasai. Much. Aonge mangeny. That's one who has God for his grace. For all of us. Ni duto te, waduto te. Thank you for coming. Ero kamano biro. Yeah, this morning. Takahinya chung kao kinyini. Given that the late presbyter was a good friend of mine. Kangene presbyter onindo neno siyepna. He was actually oversighting the works in this region where actually I come from. Nongyo tit nyasae a area kamanbe awokieni. That is Chrisco Wagai. Ma en Chrisco Wagai. So we are really touched as a family. Gi awachini omulo wahinya kaka ot. And as I had said, it's not easy to stand here and condole with the family. Okay, and gima yo chung kendo chiwo family ne. But all we can say is the Lord knows everything from the beginning to the end. Makmana niwa wacho niya, nyasaye mong'e duto te chakruok nyaka giko. And our prayer is that may He sustain the family. Lamowa, endi nyasaye mondo omiteko ot makorodom. And give them peace at such a very trying moment. Kendo migi kwe makende e ikinde matekni. I'm also here with my wife. I'll only ask her to wave. And kako dia oda obrofoyo nu. Thank you. Eru kamano. We can only surrender this matter. Wanyalo mana keto wachne. The person of the Holy Spirit. Ni roho maler. Who is the superintendent of creation? Ma en yachwe duto te. Who is also the superintendent of life? Ma en emachiko ngima te. The kind of navigation. Ayo mawaluwo. The family needs. Makata odo dwaro. The entire body of Christ needs. Maringre dwaro te mar Kristo. To escort this great man of God. Mondo wakoja tij Nyasaye maduong' ni. He's only the Holy Spirit. En mana roho maler. Do it. Manyalo time. Abelinda, according to Proverbs 10 verse 7. Abelinda kalure kod ngeche apar. We have come to escort. Wabiro mondo wako. A giant. Jatij Nyasaye maduong'. Whose legacy. Ma weche mawenwa. Remains forever. Duong kendo bro dong mang'eny. It's a life that will be lived. En ngima ma bro bet. The legacy of the righteous. En weche ma mowenwa kopo. We live forever. Ma bro dak aminga. According to Hebrews chapter 12. Kaluwore kod Ibrania 12:22-23. 22-23. Prariyo gariyo nyaka prariyo gadek. Our brother. Owadwa. Has joined. Odonjo korwa kobet kodo. The spirit of just men. Jogo makare. Made perfect. Ma oket kare. And the way he's going to minister to you now. To kakao ni tiyo buomi kindegi. Will be much more excellent. Probedo molo dutote. Better than the way. Molo ya kaka. He had ministered well here. Kaka ne useti mo kaya ntie. Be consoled. Chunyi mono pongkot. Be comforted. Be bed kot hoj. Man of God called me. Ya tinya sa ino niwonga. Fundraising. Cho solro. I started. Na achako. And I told the man of God. Manjiso ya tinya sae. As this progress continues. Nikawach ni dhibele. I'm available. Ane tie. Call me. Luonga. So Siaya Church. Siaya Kanisa. We are still available. Podwa ntie. By the grace of God. Kwa kulure gingwane desova. Amen. Thank you. Thank you. He loved the Lord. No hero nyasaye. He loved people. No hero ji. And started what could be maybe the third or fourth Chrisco Church in Nyanza. Manyalo bedo ni en kanisa mara angwen e Chrisco Nyanza. As a single young man. Kakara wera mane poko kendo. I knew his wife separately, I knew him separately. Nang'eye thenge, nang'e jaode no bekende kapok gikendore. Because of the excellent work he did in Ragwe. Nikech tich manotiyo Ragwe. We took him to Kisi. Waktere Kisi. In the Kisi Church. Kanisa ma Kisi. Then he did a very excellent work in Kisi Church. Timo tich maber Kisi kucho. And we felt like
this kind of potential needs a place like Siaya. Na wacha ni teach kata kinda machal kama duaro kamoro kata Siaya. Siaya was not very stable then, the Chrisco work that is. Awacha ni kanisa masia neo kuchunga hinya. And when he came, stability came. Tokana obiro tuenda kanisa no kurore. He had only one secret, he loved God and he loved people. Ah, nen kod siri achiel, hero nyasaye kod hero ji. And when they were ordained together as pastors with Presbyter Aoro. That's why I said they were twins. Tok ching mane ile monigi mondo gibed jokwath, not him kamano gi Presbyter Aoro. When they became bishops, they came the same time. That's why I said they are twins. Kane orwa gija bishop, bene gidonjo kamoro achiel. And he has done an excellent work. Ose tiyo tich makende. All the time that I've known him. I was at his wedding as the presiding officer. Na anti arus mare kaka ngat mari wogi. And I knew that he's many years behind me. Na ngen and chiena matin. So I knew it will be me he's sending away, but God's ways are not my ways. Na ngen an manyalo dhi mbele to weche nyasaye opogore gi weche dhano. And God's thoughts are not my thoughts. Kedo pach nyasaye be opogore gi pach dhano. By the grace of God, gi ngwono nyasaye, I've chosen to accept. Aseyero mondo iye. The ways of God and the thoughts of God. We are your nyasaye kod pach nyasaye ro kamano. Back. Ka wadhi mbele adwan mondo akaw gir ko wachni to the coordinating minister. Ni jati nyasaye ma tayowa. Bishop Samuel to take us forward. My Bishop Samuel mondo dhi forward mbele. To Christ. Wafuani Kristo. Thank you, Presbyter Kimani and the team. Kimani and the team. Presbyter Gitim Mari. Chrisco Church, we love you so much. Chrisco wahero wahinya. That is why we are all here in our numbers. Emumi wan kawadute kwano magwa. I want to give an announcement. Adwa chiwo milome. We have our washrooms. I am Bishop Moses. And Bishop Moses. Gospel for Peace Ministries. Gospel for Peace Ministries. Thank you. Amen. Praise the Lord. Lord of Back. I'm Bishop Apola Nyango. Bishop Apola Nyango. From Voice Church. From Voice Church. Siaya. Siaya. Bwana asifiwe. Amen. Felix Ochieng Orua. Felix Ochieng Orua. Judah Apostolic Household. Judah Apostolic Household. Bwana asifiwe. Lord of Back. James Opia Nyango. James Opia Nyango. I am the presiding bishop. Ani Bishop Motelo. Of Rock Creek Victory Church of Kenya of Christ. Maro Creek Victory Church Kenya of Christ. And also director of the Good Samaritan Ministries. Tubendeja telo a Good Samaritan Ministries. Which is an interdenominational organization. Main riwruok moriwo dinde mang'eny. Praise the Lord. Ruoth Opaki. Bishop Wilfred Amolo. Bishop Dr. Wilfred Amolo. Currently, I'm the patron of the pastors in town. Isani Anioga Imajoko at the town. Thank you. Rokamano. Apostle Anthony Amolo. Apostle Anthony Amolo. The minister with building the body of Christ ministries. Atiyogi building the body of Christ ministries. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Rotopaki. I'm Apostle David Abol. Apostle David Abol. From God's Time for Healing Church. God's Siaya. Time for Healing Church, Siaya. Glory. Bishop Gabriel Mala. Bishop Gabriel Mala. World Prayer Center Kisumu. World Prayer Center Kisumu. Bwana asifiwe. Rotopaki. Yeah, Reverend Josephine Philip. Reverend Josephine Philip. Oba Community Church. Oba Community Church. Rotopaki. Bishop Michael Mandela Lodge. Bishop Michael Mandela Lodge. From Nairobi. Koa Nairobi. The True Word of God Church. True Word of God Church. Amen. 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 I'm Nicholas Bosco Gago. Nicholas Bosco Gago. Bishop of Salvation Raises Ministries. Bishop Makanisa Mwachono. Also the director of Sauti ya Kanisa Kenya as an umbrella body. Director of Sauti ya Kanisa Kenya. In Siaya. In Siaya. I saw Reverend Owang. Reverend Owang. Probably you didn't know you were Zach Owang. Reverend Zach Owang. Christ the King Community Church. Christ the King Community Church. Here in town. In town camp. And Reverend Edward Odhiambo to close the introduction. Reverend Edward Ogola. Reverend Edward Ogola. I work with Grace and Hope Ministries here. Grace and Hope Ministries here. God bless you. Thank you. Thank you. Servants of God, feel most welcome. Praise the Lord. I'm Mrs. Amolo. And Mrs. Amolo. From Skills for Living.
core skills for living. Amen. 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 God bless you. Yes, sir. Can we put our hearts together just a round of applause as we appreciate the servants of God? God bless you. Yes, sir. Amen. Ambao wamekuja kusaidia kusherekea kwa Presbyter wetu. Kwa hapa mbele kwa majina ni Christine Olude na wasalimu nyote wanaesasifiwe. Amen. Mbele yenu tuko na watoto wa Sunday School na tuko na walimu wao ambao watawaleta hapa mbele ili wapate kuwafundisha. Nitasema kidogo kuhusu mzee ndiye amenifanya nikasimama katika huduma ya watoto. Na nikifikiria, najua mimi mwenyewe nimefundisha Sunday School kuanzia 2005 mpaka saa hii. Hata wengine wamekuwa wakubwa. Naona mimi nimesafu kwa department ya watoto kwa muda mrefu. Nashukuru Mungu na ni mzee aliyekuwa akinihimiza. Kupitia yeye ninaweza nikasimama mbele ya watu nikaongea. Nilikuwa mwoga hata mbele ya watoto, lakini nashukuru Mungu. Which I believe, tafadhali lete watoto. I believe, I think where they are, they can present from there. Okay, so we'll begin with the teenagers. Yeah, they have a few songs. And then they have also tributes to our late president. So we pray that these songs minister to us. Amen.
are young spiritually. We shall miss your smile, your hugs, and your jokes that always made us laugh. And though we cannot see you, you are always by our side. Our family chain is broken and nothing is the same. But as God calls us one by one, the chain is broken. Our dad, our presbyter, you are always a father to us. And that love is mine, we shall never forget. Your children will miss you here. Let's pray in the God. Amen. One presbyter, one leader, one teacher, and one consultant in all the areas. Tobias Ndege. He was good in everything. His love will still remain in our hearts. We will meet him. Everything about him used to be fantastic. His family, church, teaching, and even his encouraging, smiling face. We will miss him. And his love will remain in our hearts. We are where we are. We rooted by the word because of him. He used to tell us to memorize 15 to 20 memory verses. We did that really to present it to him. But now he is no more, very painful. His love will remain in our hearts. He sacrificed a lot to share Chrisco Church ministry. We will always thank him. His love will remain in our hearts. Although his presence is far away from us, his love, teaching, and soul are right between our hearts. Daddy, we love you. May your soul rest in peace. Thank you. Ina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikiruka ruka kila sana hame. Yaniburudisha, nikiruka ruka usana ame. Ninasiri nae, ninasiri nae Yesu. Yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikiruka ruka usana ame. Yaniburudisha, nikiruka ruka sana amen. Ninasiri nae, ninasiri nae Yesu. Yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikiruka ruka. And I will invite also our Bishop Dr. Wilfred, who will speak afterwards.
Abor Wakonyaka Bishop Dr. Wilfred Mabuyo Bange. Then I will give allow for any minister in the town that worked with the servant of God Presbyter. And has something to say about the servant of God. I will request those who will speak that we redeem time. But I want to remind everybody, because the Chrisco Church, I know some may not know, but I believe the body of Christ, he was in the forefront. We were requested by the host pastor, Pastor Amos, that the body of Christ needs to be in the forefront. And then we took it up upon ourselves and saw the need of joining hands together and giving a good send-off to the departed friend and a colleague. So frequently we kept on asking how they wanted us to handle this. But they say the memorial service is done entirely for the body of Christ in Siaya. Given that Presbyter is going to be buried at home, quite a number of the ministers and the servants of God in the town may not have the opportunity to go with him. That is why we are leading the program. Amen. Amen. I hope it's very clear. And I thank God for the men of God that are here in their numbers. Let me welcome Bishop Dr. Felix Orua. Bishop Dr. Felix Orua. These are men of God of honor. I hope they will take the shortest time possible for her. God bless you. Amen. I want to take this opportunity to bring the condolence of my family. Also to Mama Belinda. I met this family when they were coming to Siaya. And remember one time when they Central, I mean around Central Primary School. That was 2000. During that time, it was so difficult for me as a person to move and to do my things. That was the year I retired from the civil service. And so much happened during that time. Around December, I went through a turmoil in my life. But I remember one thing with the late Tobias. Taparo gimorachiel gimosenino Tobias. As a man of God, Kakajat Nyasai. I remember he welcomed me one time in his church. Aparo norwaka kinde more kanisane. And in the course of that moment, Kende Tuolono, we developed a rapport together. Ne wa chako bedo jok mawinjore. He brought a lot of healing to my spirit during that time. No kelo chang mangeny e chunya e kindeno. The work of God has a lot of wars and you can be wounded anywhere, anytime. Tinyasaye nigi lweny mangeny tinyalo hinyi kamoro amora sa asaye. I remember Tobias so much during that time. Aparo Tobias ahinya kindeno e ngimana. But he rose up, he stood with me. No chung bet koda. He built me. No gera. He encouraged me. No chiwa. And he lifted me. Kindo no tinga. Something that I have not forgotten and I will not forget. Mawia poko wilgo be kano wilgo. When I heard about his demise, kana awinjo kuom thone, it took me back to that time. No do wakai kindeno. Maybe Belinda may not be able to remember, but you can recall.
recall, I remember him as a man who was quiet, who was reserved. If you had a meeting, you could all talk and leave that meeting without talking, because he only opened up his mouth when he was talking sense. So, en no yao manadoge ko wacho wach mawinjore. Amidst us, edirwa, he was a man of peace. En jal makwe. He was one person that really calculated his steps. En jal mane okwano ndamoni. I recall there was a time when Bible League was coming to Siaya. Paro nitie thuolo ma Bible League nebiro Siaya. There were lots of things that were happening that time. Nitie gik mang'eny mane timre kindeno. Tobias was a man of peace. Tobias ne en ng'at kwe. And I remember him as a man who worked in the body of Christ with a lot of peace. Kenda pare kaka jal mane otiye ringre Kristo gi kwe mang'eny. I want to tell everybody else. Andwa nyiso ji duto. That the man lying on that casket. Jal moninde sandugno. Is a man of God. En jatich Nyasaye. May God bless you so much. Nyasaye gwedhwa hi. Thank you, Daktari. Hero kamano daktari. I want to welcome Bishop. Praise the Lord. Ruoto paki. I will take about 3 minutes. Abo kao dakika dek. Amen. Amen. I brought my condolences. Kilo mosmaga. For my family. Kwa I familia na. My wife has just been introduced. Yo, the Bishop Oseyan. Around 2007. Igamara alfario gabirio. We began a fellowship in Siaya. Iwachako lalrok Siaya. We called them ministers who are like-minded. Niwaluonge ni jotich Nyasaye manigi parachiel. We had Bishop Isaac Obure of Future Life. Iwanigi Bishop Isaac Obure ma Future Life. Walter Pio Baptist. Walter Pio ma Baptist. The late David Wadunga of Love. Manose nino David Wadunga ma Love. The late William Adenyo of Ecclesiastes, something like that. Manosen in William Adenyo of Ecclesiastes. Apostle Martin Odhiambo of Ephesians 4. Apostle Martin Odhiambo of Ephesians 4. Pastor Samson Oyo, who is in Mombasa, is the chairman of Siaya Town Pastors Fellowship. Samson Oyo, masan in Mombasa, in a Jacoma, Siaya Town Pastors Fellowship. Myself. Anawun. And Presbyter Tobias. Called Presbyter Tobias. We brought our families together for fellowship. We brought our churches together for fellowship. We did crusades and revival meetings. Which actually is the one that gave birth to what is called today Siaya County Church Leaders Forum. Chaired by Archbishop James Opie. We did a crusade. Ne watimo chokrok mayanga. At the end of the crusade, so many people came to the Lord. Tegiko chokrokno jimangenya hinyano biro ir Nyasaye. And we reclined to my office and asked ourselves, what next? Nune wabeti ofisa mua penyere to watim nango. And that fellowship gave birth to all the things that are happening here for God. We shared an office block with the presbyter. Ne wan e block achiel mori office kod presbyter, which is now the Friends Hotel in Siaya. Masani lungo ni Friends Hotel Siaya. He had Bible League. Ne nigi Bible League. Had church office. An office ma kanisa. The other one was Dr. Omoto's doctor's office, which is a referral doctor. Machielo ne office ma daktari majidhi kuome korgi. We joked and said that because the doctor was a referral, ours was now professional. Praise the Lord. Now, I want to say this because I said 3 minutes. There's first of all, son. Shalom Emmanuel. You hear? Shalom Emmanuel. That's my best friend. Manu siep na machiegni. We befriended him when he was in nursery. Na mako siep kode ka in nursery. And we have been friends ever since. Wasebero siep chakre kinde. And I'm following up after his wife. Ndalo wongi mane. Praise the Lord. Motopaki. When Tobias, we got wind that he was unwell.
Kane wawinjo wach ni Tobias ne tuore. We drove to his house. Ni wariembo mwadhi e ode. And we did not pray, we shouted. No kualimu ni wakuk. Everybody in the neighborhood heard us pray. Kiduto maneji randi nuwinjo kawalimu. When he got to Bama Hospital, I followed and I prayed. Kane odhi Bama Hospital nalwe malemu. When the body came back from Kisumu, I prayed. Kari grok nobiro kwa Kisumu nalemu. Praise the Lord. Ruoto paki. For now, let me end there. We monda atie kanyoki sani. Sorry, Belinda. Timo mos Belinda. I'm standing with you. Wachunku. It's a privilege. Ani kechi tuwalo mo miyane. I want to honor our bishops. Amyo duong Bishop Marwa. I want also to honor the family members. Amyo duong be od Mar Presbyter. And together with the family, with the friends. Kachiel go siepe. It is not an easy thing. Okay, gima yot. The reason why I want to take this moment just to talk a little bit about the late Tobias. Gima mi daher ka utolo matin marloso kuom Bishop Tobias. It is because when I began a ministry in Siaya. Nikech kinde mane achako tinyasai Siaya. I've heard one bishop saying the same. Asewi njo kaja tinyasai morobe wachoka. I never know where to begin. Na kia kamanyalo chakie. But I entered in the house of Pastor Tobias. Tone Adonjo or Bishop Tobias. He allowed me to be in his church for some time. No ye mona bede kanise kum kinde moro. And I be like a member. Kendo na bed kakaja kanyo. I can remember for about 6 months. Anyalo paro kum kinde mane chopo dwe cha uchiel. He keep on advising me on many things. No temo ko okonya e weche moko. That is why I say this man is a great man. Emu mi awacho ni jali, jali nga maduong. Because when you hear a pastor welcoming another pastor who is intending to open a church in the area. Nikech kiwinjo ngano maruako ya pastor maruako pastor moro mabe pango ya okanisa e area no. It is not an easy thing. Mano kenu wach mayot. That is what touched me. Manegima no mula hinya. I have many bishops who have prayed to me. Adier antiko the bishops mangen magino siepena. I have my dad, Bishop James Opio. Antie kodwonwa Bishop James Opio. I have my own brothers, Bishop Samuel Owino. Kendo antie kodwado makende, Bishop Samuel Owino. Because I'm the one following Samuel Owino. Nikech anemaluo Bishop Samuel Owino. Some people might say that I'm the biggest. Ajo mokunyalo watenane maduong. But Samuel Owino is my real brother. Karakamano to Bishop Samuel, mano wadua my ot. But I never went to their house and I went to the house of Tobias. Tonoka di od inabiro e od Tobias. So I want to say that Dad, may God give you a peace of mind as you go and rest. Nyasaye mondo miye yueyo kad ode. And also advise the mama that God give you peace of mind as you remain back for the ministry. Kendo mama bawacho nyasaye madimi kuwe kende e kata kitiyo tichne. May God bless you. God bless you. Just a clap. Wapama and lastly, Mogi. Anyasa kwa kwa bondo. Wetu ni kule asa kwa bondo. Achungo ka. Na posimama apa. Wachmare bishop. Ne mambo kuhusu askofu. Obuoga sana. Ya alikuja kwa ghafla sana. Atedo mandase mbele kacha. Mimi napika mandasi kule. Tumane kama losoga mtoka. Na hapo ndipo yeye hutengeneza gari. Kuro nentie nyatina muruma nele mkode. Kulikuwa na kijana wangu mwingine alikuwa anaomba naye. Tonilu wangani Perez. Alikuwa na anaitwa Perez. Kuro sasa mubilo loso mtoka. Kila wakati Perez, kila wakati angekuja kutengeneza gari. Nyakubio luonga nimi na Peri. Angeniita mama Perez. Hithi nadi. Waendelea aje? Nyasaye ulitima bere. Waendelea vizuri, Mungu amekulinda. Koro kocho opochie moro kanyo. Siku moja? Okanelega. Sikuwa ni mamuona kukila wakati. Kijana moro mane bende lemo giwoda ikanisa no. Kijana moja mbali kwa na shiriki pia na kijana wangu. Obiru nyio mandazi. Kuja pale kununua mandazi. Tapenje nito bisopu kane enu wajibu. Mambia imekuwia kabla ni muone askofu. Na wacho nani bisopu tuwa kabisa. Kaniambia askofu ni mgonjwa. Ogu huo. Haya hazingumzi. Tapenje nia nkani. Kamuliza yuko wapi. Ninyo kele bama. Akamwambia kule Bama. Tojo Bama onendo nimo ndo transfer e Kisumu. Akaelekezwa kule Kisumu. Koro ka winjo kamano. Mambo nilipoyasikia. Kaka anga munge wanyasai. Nikasikia kama ninavyojua Mungu. Anaimo nimo ndaor lamo.
Nikaomba Mungu. Toka gosim. Napopiga, nilipopiga simu. To mama omako. Mama ndiye aliyeshika simu. Neema na kwayo namba ne. Ndipo nikapata namba yake. Na yudo kaenge ni mama ngei. Nikapata ya kwamba ilikuwa ni wakati mgumu. Ba we mondi. Nikamwacha kiasi. Bange toka chaka gocho. Baadaye. Na yudo ka osekwe. Nikapata sasa mambo yametulia. Kora chembo lemu nikeche Isaya prabishi gochiko. Ah, nikaendelea nikaomba kwa sababu Isaya anasema mkono wa Bwana si fupi. Madumone reso. Ambaye inaweza mzuia kuoko. Pia masikio. Madumone winjo. Haijafungwa isikia. Nilijua kwamba japo niko Siaya. Amoro Jehova bru winjo kendo bro change. Nilikuwa na hakika Bwana angetangulia. Mano watch me one. Najua ni mambo ya kushangaza. Anya thina maja university wiyo lokore. Wakati ambapo kijana wangu wa university akili yake ilikuwa ndogo. Worry go way out. Alikuwa anatoka nyumbani. Yadumu kawe. Ah, ni presbyter alimchukua. Mukete kanisa ema no dake. Alikuwa pale akiishi kanisani. Mulemo ne muwe kode mos. Akamwombea akamu. Mawiyo duogo. Ni watch mar molor MP. The day we came for the fundraising. Cheng maneo ka watimosot. Just like I said, we never knew Presbyter will be buried out of the constituency. Ne kwangeyo ni Presbyter Ibro Ike Mowoke or Komar constituency ni? Because when we discussed with the MP, I came to realize that MP acknowledged him and knew him personally. Ani kech nongeyo keno MP nongeyo Presbyter mabera hinya. So we continue to send the message of condolences. Wadi mbele kawakelo mos makende. To Mama Belinda and the family. Ni Mama Belinda ki ode nutote. And also to the family of Chrisco Church. Kachir kod jidudyo kanyoma Chrisco Church. Not forgetting the fraternity of the ministers in town. Kawi woko wil kod joko nutote mayale pi masiaya. And even outside the town. Thank you.
Kuonyesha utukufu wake. And they loved that song also. Na alipenda wimbo huo sana. We would sing it many times. Angeimba wakati mwingi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Reminding the church to walk with Jesus. Akikumbusha kanisa kila wakati mwenende mkitembea na Yesu. Reminding me to walk with Jesus. Akinikumbusha kila wakati tembea na Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kapo katia inya. Kabla sijaenda sana. Anyinga Belinda. Ndege. Majina ni Belinda Ndege. Nijoko muku ngea. Kwa wale wote wasio nitambua. Anuka gijo family. Mimi niko na jamii yangu hapa. Family Marwa, Yukuru Malo. Na jamii yangu yote. Tafadhali ni muinuke juu. Ka Otingo in-laws, McPastor. Hapa imebeba mashimeji wote wa pastor. Otingo brothers, ke? Ndugu zake. Otingo wedege mangoko. Na pia watu wa ukoo wengi. Mangeni to uko biruka. Wengi hawajafika hapa. Iru uruka manu bedurupe. Tafadhalini mkete chini. Tadwa ni udija yana achiel kende. Amba, ningependa kijana wa mhubiri. Amba ni moja peke yake. Tosuba wacho ni mwana omlala. Hae, kisuba wasema mwana omlala. Yani kuda achiel kende. Yani manisha mwanangu wa kipekee. Uchunga chunga ufwaneji. Tafadhali ainuke tunaweze kutusalimia. You can wave. Hallelujah. Amen. Asante. Nitie jiri. Pia kuna wasichana. Achiel maduonta ginyako machogo. Pia kuna moja mkubwa na moja ambaye ni kifunga mimba. Maduonta no konyalo choboka. Yeye hangeweza kufika hapa. Nikeju. Odako kutunudu ke Kenya katuni nchie papers mochuno ni nyakolos. Alirudi Kenya, lakini bado kuna vitu ambavyo ilifaa ayatengeneze. Imande ikabuono. Siku ya leo, Jumatatu. Utabibiro. Anahangeweza kufika hapa. Mokikno nchie Kisi University. Na huyo mdogo yuko Kisi University. Nchie penje moko mano chune. Kuna baadhi ya mitihani ambayo ilikuwa ni lazima. Mako. Angeni kurofu wa society one kuti Kisumu kabuno mondo kiji kipikani hankala. Ilifaa safiri kuelekea Kisumu ili kesho awe hapa. Kwa kamano to kamane kakawane odwa. Basi hivyo ndivyo ilivyo kwa jamii. Dadi ni kinyitindo mangeni.
Daddy akona watoto wengi. Spiritual children. Kiroho. Moko here, modu wakatalo nyitinde. Wengi wamependa pia hata kushinda watoto ambayo ni wake. Spiritual children, magdadi chunge uru. Tafadhali watoto wa kiroho wa daddy, mweze kuamka. Asanteni sana mweza keti chini. Mango nyetinde ma spiritual. Hawa ni watoto wake wa kiroho. Moko ungeka. Wengi hawako hapa pia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Acha kuka goero kamano. Nataka ni pia nikishukuru. Agoero kamano nye nejo pasta. Nashukuru pia kwanza wachungaji. Agoero kamano ne Chrisco fraternity. Nashukuru pia jumuiya yote ya Chrisco. Agoero kamano ne OCP. Nashukuru pia marafiki. Agoero kamano ne relatives. Nashukuru pia watu wa ukoo wa jamaa yetu. Kiseti utich maduong. Kazi walioitenda ni kubwa mno. Ero kamano kedago na ofisi serikali. Pia afisi ya serikali pia naishukuru. Ati yuki ministry of interior. Mimi nafanya kazi pia na ministry of interior. Aneno jowama ministry interior neka. Nimeona pale wizara ambayo nafanya nao kazi pia wako hapa. Kedo moko kumki useritaya. Na wengine pia wamestaafu tayari. Nyicha givinyo kedo magibiro hidanyakamu. Waliposikia ujumbe walifika pia nyumbani. Agone kiero kamano. Nashukuru sana kwao. Nyaka nyicha jatung chakubedo matuo. Mpaka wakati ule mzee alipoanza kugonjeka. No yudo kaseka orusa na seka olive. Ilipata tayari nishamaliza likizo yangu. To asebedo okova 2 months. Mimi nimekuwa nje karibu miezi miwili. Ka ministry of interior unge kodage watch. Kama wizara hiyo haina mambo yoyote na yani, mimi. Yani imi ya mana support. Hao wako pale kunisaidia. County commission na madam ya mana support. Ni diati ya itieki. Go wa county anaendelea pia ananiambia endelea tu mpaka kimalizike. Nini ane bank nikoro serie pa. Pengine nilikuwa kule kwenye benki ningeshapoteza kazi. Siche mogi wacho nijo serikali cha mpesa matinto. Pesa wa matini nikoro konya mabe. Wakati mwingine watu nasema kule serikali pesa ni kidogo. Lakini ndogo yangu yani tosha nisaidia sana. Koro miwana anao kuhuyanga katakia ni kuru ati kiduicha de. Sasa tayari nimemaliza karibu miezi mitatu inche. Ofisa lora. Ofisi imefungwa tu. Yatenda nisa ni beda nyakitieki. Kiongozi ananiambia endelea tu mpaka kimalizike. Kosemi ya support mangeni. Yeye amekuwa kando yangu kabisa. Nikechi mana tu ane jokman kau winjiki ya ministry wa idok ne wachikane ane pama ustor. Nataka jambo hili lifikie wale ambao tunafanya nao kazi waifikishe kule nilipokuwa Bama hospitalini. Ndio doka county commissioner mara mantie we teach. County commissioner ilifika wakati ana staafu. Korone wando ba nimenye. Sasa alikuwa ana mwingine anachukua kazi usukani. Manye ndokia ya. Yule mpya hakuwa amenijua. A meeting mane unge godo staff. Katika mikutano ambayo tulikuwa tunajitambulisha. Ne ujise nini tie mama moro kama bili wongo ni Belinda. Wakamwambia kuna mama moja hapa jina lake Belinda. Kwa kunu waneno rekode. Tujaonana na yeye. Kugolo personal vehicle mare bangeji. Yeye akatoa gari yake mwenyewe baada ya mkutano. Bodyguard mare ki driver. Pamoja na mlinzi na dereva. His staff mare te. Pamoja na wao staff wote. Ujiso kini dhuru Bama udhu unene. Akaniambia tafadhalini eneneni kule Bama mkaweza kukutana naye. Bank meeting ofisi ma county commissioner nodo unono nikibiro Bama. Baada ya mkutano huo ofisi hiyo ilibaki wazi bila mtu kwa sababu alikuja kunitembelea. Pamene uru county commissioner. Tafadhali makofi kwa county commissioner. Manili wongo ni kama nikibutu. Nasema huyo ni mtu aliye na utu, anajali maslahi ya watu. Bwana asifiwe sana. Umiago nero kamano. Hakika namshukuru sana. Njicha chingoro bang toja kunga kao time madhia mose. Hivi majuzi nilichukua nafasi baada ya mzee kutuacha nikaenda kumsalimia. Huyo koda mabaya kabisa. Aliongea na mimi vizuri mno. Njisa ni take your time. Akaniambia chukua nafasi yako. Agone nero kamano. Nashukuru sana. Bwana sifiwe sana. Amen.
Okabewacho mang'eny kaki paro no aneno kisechako paro na dwa wuya yenya okabewa. Na ono natarajia kwamba tutasema mengi lakini la hasa sitaweza kusema mengi. Hallelujah. Hallelujah. Yaduguni ni njani saga kimoro. Ah mzee huyu alikuwa ananiambia mambo. Ni sweetheart. Akiniambia penzi. Akiniambia tafadhali penzi, tupendane maana maisha maisha ni mafupi. Hallelujah. Hallelujah. Life is short. Maisha ni mafupi. Tujaribu tupendane. Ah, tunajaribu kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Katika kila hali ama mapito tulijaribu vilivyo kupendana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Agoero kama nuni nyasaye. Nashukuru Mungu kwa haya yote. Nikeche. Yaduong ni nurito neno. Kwa sababu mzee huyu alikuwa na ushuda. Daddy, you wedded us. Askofu ama baba wewe ndio ulitunganisha kwenye ndoa kule. Yeye ndiye alituombea kama bado sisi ni vijana katika harusi takatifu. And I want to submit to you. Na leo pia nanyenyekea kwako. We have kept the vows. Sisi tumehifadhi ahadi za ndoa. Siku moja tukiwa kule hospitali ya Russia. Russia ni wanchi for 7 days. Russia tuliketi tuliishi pale siku saba. One of the days. Siku moja. Na bedoga daytime to wait again bedogo tieno. Nilikuwa nakuwa pale mchana na ndugu zake wanakuja kuchukua usukani usiku. Koro nimedega oxygen. Walikuwa namongeza hewa. Mucheneteen. Alikuwa na upungufu wa kupumua. Koro diambo moro kado kasitigo. Siku moja nilipokuwa narudi baada ya kumaliza. Aparo hera wakaka waero renga. Basi nikafikiria mapenzi yetu. And you said I love you. Nikamwambia nakupenda. And with the last of his breath. Na katika nguvu yake ya mwisho. You said I love you too. Akaniambia nakupenda pia. We kept it. The tulihifadhi. We kept the vows of our marriage. Tulisingatia sana na kuyatii ahadi tulipo tuliyopatiana. The man of God has kept the vows of walking in the Lord righteously. Mtumishi wa Mungu amehifadhi agano na kutembea kwa uadilifu katika kazi ya Mungu. Anyaro paro kana nyako kana lemo ne partner. Nakumbuka hapo awali kama mimi bado msichana naombea mchumba wangu. Bado sikuwa nimejizatiti sana katika injili. Na alamo weche matin. Niliomba niki maneno machache tu. Anyisho nyasaye na dwarunga moyo na moyo ili kabisa. Niliomba sana nikimwambia Mungu nataka aliyekupenda kwa dhati. Yatichi nyasaye ndoero nyasaye kabisa. Tumishi wa Mungu alimpenda Mungu sana. Acha kanise wacho moro. Nikamwambia pia neno lingine. Adwarunga mahandshamba kangiyo kama tanyero manakenda. Nataka yule ambayo anavutia sana nikimuona hivi tatazama tabasamu mimi binafsi. That time that is what was important for me. Hapo hiyo ndio ilikuwa ni kile ambacho nilitaka sana. Don't blame me. Msinilaumu. That is what was important. Hayo ndio ilikuwa nayajali sana. I wish my eldest daughter was here. Na naomba msichana wangu mkubwa angekuwa hapa. Chimoro jadumu no dile mesinaga girls. Siku moja mzee kamtembelea kule Sinaga Girls. No, usomoga Sinaga. Alikuwa anasoma kule Sinaga. Koro kaja dumu duogo. Wakati ambapo mzee alirudi. Orito nyatino bire holiday. Akamgoja alipokuja baada kwenye likizo. Unyisa ni mami. Akaniambia mami. Kiki chaki yura. Daddy ubisuku. Tafadhali usimtume tena daddy aje shuleni. Nikashanga. Uoro. Koso ni yano. Je, makosa ni nini? When he came to school. Alipokuja shuleni. Iti ndo manyiri awange tulia kwa class. Wasana waliokuwa madarasani awange tulia. Wali angalia Mr. Handsome. Wali wabalia yule ambaye anavutia sana. Kaka kuoto kazi ofisi. Alipokuwa anatembea akienda ofisini. And they would tell my daughter, Wanamwambia binti wangu.
Huyo lazima nioe. Ah, ni bado tunataka kende. That is my father and he's a bishop. Atakwambia tafadhali huyo ni baba yangu, muwe na heshima. Na yeye pia ni askofu. So from that time my daughter told him, don't step in our school. You are driving the young girls crazy. Akaniambia tafadhali asije tena, maana wasichana wanaharibika akili kule anapokuja. In short, kwa ufupi, God gave me what I wanted. Mungu kanipa kile ambacho nilichotaka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. What I didn't ask God. Kile ambacho sikuomba Mungu. And I wish I regret. Ambayo pia najuta. His long life with Miss Dancer. Ah, maisha marefu sana na huyu mume wangu mpendwa. That one I didn't ask. Hiyo sikuuliza. So he has taken him in his own time. Sasa Mungu kamchukua kwa wakati wake mwenyewe. But I appreciate God now. Lakini hata hivyo namshukuru Mungu. He gave me what I wanted. Alinipa nilichotaka. I have enjoyed life. Mimi nimekuwa na maisha mazuri. With the last of his breath he assured me I love you baby. Mpaka kupumua kwake kwa mwisho kaniambia nakupenda. What else can I ask for? Je, ni nini cha ziada ninachoweza tena kuitisha? May God comfort us all. Bwana na atufariji sisi sote. Nyiti dadi, nyasaye bromedu uteko. Watoto wa dadi, Bwana atawatia nguvu. May God bless you so much. Bwana awabariki sana. Amen. The body of Christ Siaya. Iro kama non ringre Christo Siaya. To our host church. We are joined together there at Anyango. See, he's the son of Anyango, I'm also the son. God bless you, the son of Anyango. Okay, God bless you, may be seated. Asayo kwithu nyalo beis. Bwana asifiwe. Ngoto paki. Omomi chongwe. Mami chongwe. Nyasaye ni omlaipo. Amen. Nyasaye ber mi woro. Amen. Nyasaye ni omoya. Amen. Ngai ni mwega biyo. Amen. Ngai ni omseo. Amen. Katonda ni omlunji nyonyonyonyonyonyonyo. Amen. Praise the Lord. Ruth of party. I want to thank God this time. First of all, I want to give my condolences, also condolences from my wife. Pastor Belinda. Because this is not a time that is easy. My wife really wanted to come here, but she could not get the time. Jaod Archbishop ni dwa biro katunok doyodu thuolo. I knew Tobias when I was the time that I came to Siaya. Nangeo Tobias kinde manabiro Siaya. I was ordained church minister, pastor in Nakuru in 1978. No ira munda bedi jati nyasaye jakwath Nakuru higamar pra birio gaboro. I stayed there for long. Kindo nabed kuro kinde mangeny. When I came here, kanaduogo koni, I was new. Na nyin. And my late friend and my son George Kadega. Kido siyep na manoseni ndo kendo woda George Kadega. Is the one who brought Pastor Tobias to my house. Imanokelo Pastor Tobias e order. He used to bring men of God in Siaya to me. No kelo gajotunya sai Siaya ni an. He brought the late David Tao. No kelo manoseni ndo David Tao. He brought Tobias. No kelo Tobias. I didn't know that Tobias was a Luo. No, kangin Tobias nija Luo. Just as Pastor Belinda said. Manakaka Pastor Belinda wacho. He was so handsome. I know, jabe. And really, kendo, as I was seeing him, kakana nene, I thought he was from the coast. Napa no Mombasa. Praise the Lord. Ruoto paki. But I want to thank God. Tadua God nyasairo kamana. We have been together in this journey. Sebet kachiel e wodni. I'm not going to give testimony. Okadichiwo neno. But I want to go to the word of God. Adwa bi wachinya sai. I meant my message today. Wachina kawuono. Is the road map to the kingdom. Map mandara mapi e pinyiruwa dhe nyasai. Because all of us must go there. Nikechi waduto inaka wadhikuru. That's why
Nimamonyo Pastor Ndege okolal. I've gone there. Odhikuro. Where other saints have gone before him. Majoma ler mamoko osedhi motelo ni. Our God is a good God. Nyasachwa nyasaye maber. God called me in the service when I was only 26 years old. Nyasaye nolunga e tich kana an mana gigni 26. I became a pastor of a big church. Nabedo jakwath ma kanisa maduong. It's God that calls us. Nyasaye maluongowa. Pray the Lord. We have very short time in this world. Wan gi kinde machuoka ahinya e piny. Just like Pastor Belinda said. Mana kaka Pastor Belinda osewacho. So there is where my message is. Kanye kama wach na nitie. I'm going to read the Bible from the book of Luke chapter 10. Adhi soma Luke apar. Luke chapter 10 verse, from verse 25. Jack Rematino Prario Gabich. And we want to read something here. Lord was some of Imaroka. On one occasion, an expert in the law stood up to test Jesus. Teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? What is written in the law? He replied. How do you read it? He answered. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind. And love your neighbor as you love yourself. You have answered correctly, Jesus replied. Do this and you will live. But he wanted to justify himself. So he asked Jesus, and who is my neighbor? Now Jesus in reply talked about, I'm not going to read, but I want to read what the answer that Jesus gave. Explaining to this guy, he was a man who was so much fluent and so having much knowledge on the scriptures. And then Jesus asked him, what does the law say? So Jesus penyen to chik wachango. But first, before we go to that, what was the question? He asked Jesus, what must I do to inherit eternal life? No penjo Yesu nyaka timango munda yudugi keni magingima musi. We who are here, one ma one ka. What is cardinal to each and every one of us? Angoma nigi nengo ni waduto ma one ka. Is the kingdom of God. And pinyiru wa dinyasai. Therefore this man asked, what must I do to inherit the kingdom? Mumi ojali no penjo angoma nyaka timango munda yudugi keni magpinyiru wa. Jesus asked him, how do you read the law? To Yesu penye to into isomo chik nani. And he read it so fluently. Ino no somo mongi sa. The law says love God with all your heart, with all your power, with all your mind and whatever. Ni chiku wato ni herinya sae gichunyi duto gipachi duto gidutu. And then love your neighbor as you love yourself. Kendi herinya waduka ki heri uo. And Jesus told him, do the same and you will live. To Yesu no you say. You will have eternal life. Ibende tim kamano to ni bende gingi mamochuere. Praise be to God. My message is roadmap to the kingdom of God. We watch and map mandara mabe pinyu with this man came back to Jesus and say, but who is my neighbor? Jali no dogo Yesu to penjento nyawadwa enna. He loved God the same way he has read. No hero nyasaye manakakoseso. Jesus had no debate with that. Yesu ne kupingo mano. And where he had a problem, kama nenge chando. He did not know his neighbor. No konge nyawadwa. And then Jesus brought this parable. Yes, no killing here. A man who was reading along the road. Come jalan mana ni dah? And three people happened to pass through the same place. Toji adek neoka lokanyo. And the two people just passed by. Toji ariyo neoka lokanyo. They did not start. No, gichu. They did not stop. No, gichu. And these people are guys who are men. God. There was a man named of the Samaria, Maja Samaria who also passed away the same way. Mabende no kaliyoro no. The Bible says that the Samaritans were known as heathens. And therefore, if the Jews did not regard them as people who are to live, therefore, that's why the word has come. The good Samaritan. Because of the stopping of this guy. Because the Samaritans were taken as not good people. And therefore, because of this man, he stopped.
And Jesus asked the lawyer. To Yesu no penjo ja ngachika. Among the three, ni kuomi ji adeke. The ones who passed and the one who stopped. Jogo manoka logijal manuchu. Which of these three do you think, verse 36, was neighbor to the man who fell into the hands of robbers? Matindo pradega uchiel. Bangi Yesu no penjo ni kuomi ji adeko. Ene jalmi paro notimon kawadgi ngat manijo mecho goyon. The lawyer replied. The one who had mercy on him. And Jesus told him, go and do likewise. Hallelujah. Hallelujah. So that you are going to inherit the kingdom of God. The kingdom of God is our target. We can say how God met us. We can say how we got miracles and that brought us to God. But the reason why we were saved is not to have those things on the world, but inherit the kingdom of God. That's why Jesus says, in Matthew chapter 6, verse 33. Is Vivian here? Vivian, I don't come. Thank you. The Bible says in Matthew chapter 6, verse 33, Jesus said that seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all shall be added unto you. Why are we needed to walk right with God? Because of the kingdom of God. What is happening in heaven may happen on earth. Praise be to God. Therefore, Jesus told this man, you must love your brother as you love yourself. And this is the thing that I want to talk about today. The roadmap to the kingdom of God is loving God with all your heart, love God with all your power, with all your money, with all everything, and then love your brother as you love yourself. This is the great thing. Jesus said, the greatest commandment that I'm giving you in John chapter 15 verse 12 is to love one another. What a great love when a man can live his life and die for his friend. Jesus calls us his friends, and therefore he died for us in order for us to inherit the kingdom of God. Because of that love, God so loved the world that he brought Jesus. So that when we believe in Christ, we get eternal life. Jesus came out of the love of God. God loved us and brought Jesus. When you love someone, you must give. Praise be to God. You can't give to the one you don't love. I want to tell you, my brother, the time is at hand that we need to find this roadmap that Jesus told this lawyer. This was a Pharisee who loved God. Sometimes you don't know. Pharisees loved God so much. Myself, I stayed in Israel in 1988 for 2 months. And I saw how those people, the Jews, they are not playing. It's only that they were not given, they were not revealed that Jesus is the Messiah. But those people love God with all their mind. And therefore Jesus was correcting them. The same way you love God, love your brother as you love yourself. Hallelujah. Hallelujah. And I want you to greet your fellow man. Tell him I love him. And then come back to him again. Ask him whether he himself also loves you. That is the roadmap to the kingdom of God. When you love your brother, is when you love God. The Bible says in the epistle of John, chapter 3, that when you say that you love God, but you don't love your brother, then you are a liar. When you love someone, you can struggle, you can pray for him,
You can bless him. You can be happy when God is uplifting him. You are not alone. Pray the Lord. We can't make it alone. Hallelujah. This is the message of Jesus. Hallelujah. Because God is love. When you say the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit, you see, it is God that sent Jesus with the grace. And then he sent the Holy Spirit with fellowship. But love, God gripped to love. Love is of God. So when you love, you are like God. God loves us. God loves people. He loves even your enemies. He loves people even who don't love you. He loves even people who hate you, hate the most. And God cannot punish them because they hate you. God is patient with him the same way he is patient with you. Praise be to God. Because of his love. And we acquired many, many Bibles. I don't know. Beautiful. Why can't we love for Jesus? So that was love of God. Why can't we just stand up? We go home with this word. Tobias has finished the race. He was a lovely man. His wife is talking well about him. The Siaya church ministers. So great love. Myself in person, I like so much humble people. Both my wife, Mama Teresa, and I, we love humble people. Na friend of God, what we do. Ligundua, ndugu yangu akiwa mgonjwa. Ayero munda huo gidhawano. Michagua lugha yetu. Na vii dalamu danene. Lienda nyumbani kumuona. Na yuda nene Obama. Nikapata Obama. Ni wadhi mwandu wanene wanikibiso kuwalta opio. Tukaenda kumuona na siku fuwalta opio. Ni walimu enogoyo amina kende. Tuliomba ya alisema amina peke yake. Uja wadenoji waka wachone sanio beri. Kewe akatuhimiza kwamba sasa kwa wakati walikuwa mzuri. Tunaneno chuni manigiri ya kongi chiri kuome. Kaona moyo wa hekima na ujasiri ndani yake. Chingamani wachone beri. Wenye walisema ni mzuri. Kaya yitu ingama reakti neno ni ubelu unakumruwe. Kama wei ni wa hekima alikuwa sawa katika Bwana. Jengwa chelo kana wadoku mundu wanene. Siku nyingine tuliporudi kumuona. Wajoko wachanwana ajaduwa mwoteri Kisumu. Wakatuambia alipelekwa Kisumu. Kano kocha kwenye sanu wageno nubro jima beri. Sema tunazika Tobias mtakatifu. Yani natu mapini chalane moti mokute. Dunia inakani kama iko na miiba kwake. Huo toko yero. Anachagua mahali pa kukanyaga. Yanakili uo genio ojo dolo kiadi kule. Hata ukimita wa kasisi wanaenda mahali. Oona locho moko de. Anaeza kosa kuenda. Odua ngini kamide yeno. Anta kujua hapu. Angoma diwa chirekulu. Nini kitazungumuzwa pale. Nangoma diyo. Kwa nini tunaenda. Okodi niketikidi. Haendi kwa sababu watu wanaenda. Ochalanga manono. Anachunguza. Nijia chini samonu kocha. Pengine shetani ya kuhu. Niwayi kuna milungu ni Tobias mutakatifu. Sasa tunazika Tobias mutakatifu. Nabilo munda chungaro wadu wakenda askofu wa isa kubure. Mekuja kumuwakilisha ndugu yangu askofu wa isa kubure. Maimone gubeduburo lamu ni familia. Mbaya angeombea familia. Ukeka manumonji manubuki. Hakuna atakai kushambulia wa kukubugia. Manusiri. Atakai kuzuhia. Manulurni. Atakai kufungia. Manutami. Atakai kushinda. Chopi kikumanone kichopie. Kufikia mahali ulifaa kufika. Kwenye tindi guduto. Na watoto wako wote. Kanisa uno. Na kanisa lenu hilo. Amen. Amen. Yobu kijito nitie. Wakubogia watu wako. Yomu onjiti.
Wakuvamia watu. Yote mogengo. Wakuzuia. Chuo setho. Wanake amefukufa. Kuna kwa yao ni kesi. Sasa tumemfungulia kesi. Jamani wa yao yao. Wakufungua wafungue. Ya sawa se wacho. Mungu anasha sema. Mbeka manugi. Hakuna wakuzuia. Amen. Amen. Alimungu familia mwadwale. Naita familia tuombe. Amen. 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 Natokola mwadu wa somu zaburi. Tanisaidie kusoma zaburi. Trauchia lika beach. Trauchia lika boro machinda beach. 68 mstari wa 5. Mesema mmoja nisaidie tukawasome kitabu cha zaburi 68 mstari wa 5. Zaburi Trauchia lika boro machinda beach. Alafu tuombe kwa ufupi tumalize ibada ya leo. Aitu wale machuwa kuatie odira makauono. Kipata wewe mkalimani wangu nisaidie. Sababu ameshinda yanayotushinda. Kwa sababu ndio ni mambo yangu au kubwoge. Na pata kwamba yanayotushtua ya mshtui. Ni mambo bwana leo nyanda. Usio yaweza anayaweza. Hoji marita anena lore. Faraja ya mwanadamu inaweza kupungukiwa. Sasa hoyo wa mangeni kabisa itungiwa. Mungu anakufariji zaidi moyoni. Baba wetu katika jina la Yesu. Ugonwa enyingi Yesu. Tazama tumesimama mbele yako kama watoto mbele ya baba yao. Eh wachunge pinde nyimwoni. Tukiwa kwa kama kanisa kwa jumla, ka kanisa mori wore, na tuko na mama Belinda, wani mama Belinda, na wajane wenzake walio hapa, mudlipi witinimanika, pamoja na watoto wote mayatima waliopoteza wazazi wao. Achili gijitikie molando njotuwa ligi. Tuko na mwili wa mwenzetu aliyekuwa akifanya pamoja nasi, wani girigrenya wadwa manitio kudwa. Lakini tuko na wewe pia maana maandiko inatuambia kwamba mahali wawili watatu wamekusanyika, wewe Mungu uko katikati yao. Wani kodi bende nike chandike jiso wani kamajia rende kuchokore inyigi ini tie diri. Mahali ulipo kuna faraja ya kutosa. Kamini tie tie hoji moromo. Mahali ulipo kuna furaha. Nitie nitie mon. Maandiko nasema ya kwamba furaha ya Bwana ndizo nguvu zetu. Andike wacho ni mon ilo manyasaye pekoa. Namombea mama mjane. Wanamuni mama mchilie koro. Maandiko nasema ya kwamba unamuangalia na unamtunza. Andike wacho ni rangi kidiriti. Tunaombea waizu wako. Wakitu giluiti. Mana maandiko inasema ya kwamba Mungu. Kitandike wacho kama nyasaye. Tukakabidhi kila kitu mikononi mwako. Ukatusaidie. Uelekeze katika njia inayofaa. Moko yote ile timoni konywa wadhiri muhindo. Kwa hivyo sasa Mungu ukajitukuze. Isani ya Simon mbili duo. Katika hali ya matanga. Yulie. Katika hali ya sababu na tetia. Iduto muakale. Upate kujitukuza. Mundi yudu duo. Tumeimba kila mwana tukisema tuku wawili. Wasewi kididu tuku watunua njia hiyo. Tukisema kutusike mkono. Imaki lewetua. Ya kwamba tuteme mpaka binguni. Tuwa wotu nyakipunu. Uwasike mkono sasa. Makiletu kikoro. Andamana na wao. Ko urikodigi. Uwafareji. Ihogi. Na uwalinde. Kidili. Kufa jina lako. Nenyige uiduo. Na nikatika jina la Yesu. Yenimane nyingi Yesu. Tumeomba kwa imani. Walamo iyi. Kila mmoja aseme amen. Tuko wa kame. Tunawatumika wote kwa damu ya Yesu. Haumu unyoto gulebi Yesu.